nchini Uhispania. Timu hiyo sasa itaanza maandalizi ya kushiriki michezo ya Olimpiki mwezi wa Julai. Davis Mberi ana taarifa zaidi. Nyimbo na shangwe zilitanda katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kenya Shujaa wakipokelewa kifalme kutokea jijini Madrid, Uhispania. Tabasamu likitokana na Kenya kurejea katika msururu wa raga ya wachezaji saba kila upande duniani baada ya kushuka daraja msimu wa 2022-23. Licha ya wachezaji chipukizi kutawala kikosi, nahodha Vincent Onyala akisema kuwa vijana wa Shujaa hawakuzingatia shinikizo la ukubwa wa mashindano. Niliwahimiza kuwa huu ni mchezo kama zingine, na vile ambavyo huwa mnafikia hizo zingine ndio sawia na hizi za hapa. Ingieni mcheze mkijua huu ndio mchezo wenye wa mwisho na hamna budi ila kushinda. Kocha Kevin Wambua akiwapa vijana wake hisani kubwa kutokana na udhubutu waliokuwa nao Madrid. Just had a discussion around our situational awareness, and we had that in mind whereby even if we trail by two tries or we get a yellow card, what will we do? And just be composed and take care of the ball, and that's what we did, and the rest is history. It is in our policy that every time a team does very well, we give them a financial reward. That is why they are very happy, and as government we are quite happy. Ushindi wa alama 33-15 dhidi ya Ujerumani ulikuwa tosha kwa jumuisha Shujaa miongoni mwa mataifa mane yaliyofuzu katika raga ya sevens duniani katika mashindano ya mchujo yaliyoshirikisha mataifa nane. Dira ya Kenya Shujaa sasa inaelekezwa kwa michezo ya Olimpiki ambayo imeratibiwa kuandaliwa jijini Paris, Ufaransa. Shujaa wakieza kutarajiwa kutamba mle zaidi ya matokeo walioandikisha katika Olimpiki za Tokyo. Davis Mberia, KTN News, michezo. Kongole sana kwa vijana hao ambao wamerejesha Kenya katika michuano hiyo.